Vamos a la cámara, Mateo. Kabila kumizana vitu na nato mizana. Hiyo mungu nafanya ni poa. Kabila vitu kata mizana. Wewe mnani poa. Mnani poa. Mbola ato wakuchi. Mnani poa. Mse alatenziano wakiki yake tu hapo. Mnani mnani poa. Ato wamekua janja. Samira. Mnani poa. Stella. Ah, Doja. Wow, it is a very big. Moze. I'm going to go to the hospital. Stella, Jenny, Apple.